Listen. Please understand that God's word in you creates the presence of God in your heart. So, whenever you read the word, what does the word do? It builds the presence of God. Where? Wapi? In your heart. When you read the word every day, there is something it builds in you. It's called the presence of God. And listen, child of God. It is that presence of God that brings you fulfillment in life. It's not the material blessings. It's the presence of God. So young people, vijana, even you who are married, without the word, bila neno, you will always see another person better than what kila you mara utaona mtu mwingine ambaye ni bora zaidi ya yule ambaye unaye. If every man would take this word, kila mwanamume akichukua hili neno, we would have no problems. Hatutakuwa na shida. I'm telling you, nakwambia, there is nothing in this world hakuna kitu kwa hii dunia that can satisfy you. The word neno will make you litakufanya more desirable. Utamanike. Think about people like Sarah. Wazia watu kama Sarah, who were maybe about 70 years old, ambaye walikuwa umri wa miaka 70. And the Bible says kings would admire them. Na Biblia inasema kwamba wafalme walikuwa wanamtamani. Remember there was a king called Abimelech. Kumbuka kuna mfalme alikuwa anaitwa Abimeleki. He admired Sarah. Alikuwa anamtamani. And Abraham was afraid. Na Abraham alikuwa anaogopa. He lied and said, "This is my sister." Alidanganya akasema ni dada yangu. Because he feared he'd be killed. Kwa sababu aliogopa atauawa. What would make a 70-year-old woman attractive? Ni nini itamfanya mwanamke wa miaka 70 atamanike? And you want to give up at 30? Na wewe unataka ukata tamaa na bado. At 30 unataka kusema, "Huko miaka 30." Now Lord, to whom it may concern. Unasema tu wewe sasa kutuhumu tumekosana. You feel you're not attractive anymore. At 30. At 70, 80, Sarah was beautiful. Sarah alikuwa anapendeza. A king kwamba mfalme desired her. Akamtamani. That desire to power your heart to somebody. Hiyo kutamani tu kuelezea mtu vile vitu ziko. To power your heart to a friend. Yani kutoa kumuelezea mtu to be comforted and listen to. Ambaye mtu anakusikiza. You error. Unakosea. By talking things. Kwa kuzungumza vitu. Oh, ever since I began this. Kabla tangu nianze hii. Things have been so difficult. Mambo imekuwa magumu. I don't know what else to do. Sijui nifanye nini. I have prayed. Nimeomba. I have done everything. Nimefanya kila kitu. When you talk like that. Ukiongea hivyo. You are undoing. Unabomoa. The seeds of faith. Ile mbegu ya imani ambayo ulikuwa umepanda. Amen. Let the poor say I am rich. Wacha maskini aseme mimi ni tajiri. Hallelujah somebody. Hallelujah. Raise your hand and say I am rich in Jesus' name. I am rich in Jesus' name. Let the weak say I am strong. Wacha wenyewe. Don't think that by keeping talking about it with people you are relieving stress. No, you are not relieving any stress. You are inviting the devil because it takes you by the word that you say. Usifikirie tu kwa kusema vile vitu ziko kwamba unatoa stress. Hapana, unamuita shetani kwa hiyo hali. Don't think. Usifikirie. You are speaking the truth. Ati unazungumza tu ukweli. Let me just say the truth. Acha tu niseme ukweli. No, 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 no. Hapana. There is what we call facts. Kuna kile ambacho kinaitwa fact. And there is what we call the truth. Na kuna kile ambacho kinaitwa ukweli. The fact is. Mambo vile iko. You don't have a job. Ni kwamba una kazi. The truth is. Lakini ukweli ni. God is able. Mungu anaweza. To make a way. Kukufanyia njia. Where there seems to be no. Pasipo kuwa na njia. Whose report will you believe? Utaamini ripoti ya nani kama hiyo? Psalms 27 and verse 10. Zaburi 27 mstari wa 10. Every time they mistreat you, kila wakati wanakushughulikia vibaya, you speak the word of God. Unazungumza neno la Mungu. And say, Lord, I thank you. Unasema Mungu nakushukuru. When my mother and my father forsake me, wakati baba yangu na mama yangu wakiniacha, you will pick me up. Utanichukua. And take care of me. Utanishughulikia. As you keep talking like that, unapoendelea kuzungumza hivyo, the pain will go. Uchungu utatoka. The rejection will go. Kukataliwa utaenda. The bitterness will go. Uchungu utaenda. The unforgiveness will go. Hiyo kutosamehe utatoka. Remember what I told you. Kumbuka kile ambacho niliwaambia. Every attack you're going through, kila mashambulizi ambayo unapitia, Satan wants you. Shetani anataka to talk negatively. Uzungumze vibaya. Don't give him that privilege. Usimpatie hiyo nafasi. Kanaani anataka hii nitumbwe hii kubwa. Kuna wale mazuguembe. Wewe hutaki hii. Wewe hutaki mazuguembe. Unajiangaliana, yani you don't like even putting on skirts. Hautaki kuvaa skirts. You want to cover this thing. Unataka ufunike hiyo mazuguembe. Yeah, young men here, that's lakini what they're looking. Kuna vijana hiyo ndio wanatafuta. Sikile nasema mazuguembe, mazuguembe, mazuguembe. That's what they like. That's what they are praying for. Hiyo ndio wanaombea. That's what
they are believing for. You are fearfully and wonderfully made. Let the Lord do his work. Speak that word every day. I'm telling you.